Eh, watu wangu Watu wangu mimi sitaongea sana. His Excellency, the next president. Mimi nakuanga mtoto wa Mungu direct. Sisemangi kitu ifanyiki. Tafadhali ukiingia tukumbuke. Watu wa ghetto Watu wa ghetto mdosi kuna kitu tu moja yenye mimi na feel nahitaji ku represent kuhusu sana sana vijana na watu wametoka mtaani. Kuna kitu imekuwa kitu happenia mtaani lakini haijakuwa discuss sana. Kila wiki tunazika vijana. Kila wiki tunazika vijana. Mimi sikatai kuna saa tunakosa employment, tunajipata kwa crime. Mi before niomoke kama musician nijulikane Kenya, nili struggle sana. Kuna vitu nyingi nilifanya zenye sitakangi kusema naweza kuji. Lakini Mungu akasaidia at the end mambo ikaivana. Na ndio the same hao vijana wote tunatrai kufanya. Lakini si kwanza tunapenda polisi sana. Lakini sijui kwa nini polisi wakituona wanaona si ni adui. Sisi adui ya polisi. Mimi nimetoka Madhare, vijana wengi wenye nimesoma nao sasa hivi hawayuko mtaani. Kuna polisi wawili, kuna mmoja anaitwa Rashid na kuna group inaitwa Hesi. Na Hesi wakikupost leo hata hawakuji kujua, hata wakikupata injia kanisa ya Bishop Margaret wanakuondoa. Pengine hiyo siku ndio umeamua kuokoka. Sijui unaweza tusaidiaje tufanye polisi tufanye community policy, yani hao vijana wako willing ku nini. Mimi nashinda Madhare kila siku na siendangi na security. Hata wewe tunakukaribisha mtaani na hata usikuje na security. Unaelewa? Hao maboy ni wapoa sana. It's only that nile tu hatuna hiyo mboka, hatuna hiyo job. Na vile sasa umeanza kutusaidia hivi, mimi niko sure kama ukijana namuona hapa anaitwa Ado ni wa Kia Michael. Huu boy niko sure kesho sitampata akinyonga msee mtaani. But if police wanaweza kuja, yani tujue kijana anaweza fanywaje kesho asirudi kwa crime mama asifanye nini. Jwenye wa mama wetu wanazika watoto wao sana. By 2022 mdosi, mimi sijui kijana mgani atavote. Yani tutakuwa tuna vijana mtaani. So hiyo ndio kitu tunaomba utusaidie. Tunaomba hiyo. Na asante sana kwa kutupa opportunity. Request yangu ingine ya mwisho, bado endelea kuchukua groups kadhaa. Nimeona groups za Madhare. Please endelea hivyo na usichoke, na tunakuombea. Asante sana.